Mtazamaji, kabla ya mapumziko tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tumeianza kuichambua mada ya kwamba je, wanawake siku hizi wamekuwa vichwa vya familia, wao ndio wanasimamia familia, na hisia zilikuwa zimeanza kupanda humu ndani. Lakini kwenye mitandao ya kijamii pia mambo ni hivyo hivyo tu. Kevin Muhovi anasema, anatizama kutoka Musinyenze Ikolomani, anasema mwanamke hawezi kuwa kichwa cha familia kama mwanamume aliyemuoa yuko. Lakini iwapo mwanamume yule ameaga ama ametokewa kasoro fulani, basi mwanamke atakuwa kichwa cha familia. Na pia amesema kwamba, ameongezea kwamba, lakini kama wanaishi pamoja, mwanamume ndo kichwa cha familia, na yeye ndiye kianzilishi cha familia ile. Alafu kuna mwingine hapa anasema, Bometka anasema, tangu lini mwanamke akawa kichwa cha familia? Huyu amekataa kabisa kabisa, sema mwanamke hawezi kuwa kichwa cha familia. Na Corin Nicholas anasema kwamba huko reserve nadhani anamaanisha huko nyumbani, anasema kazi yao ni kulalamika tu wanawake. Lakini mume anapokuwa ni mlevi akiishia kwenye pombe, mara nyingi mwanamke ndiye anaingia kuwa kichwa cha familia. Kwa hivyo hisia hapa ni tuseme 50-50, lakini mimi nitasema ni 30-70. Wengi wanakubali kwamba wanawake siku hizi ndio vichwa vya familia. Ndiyo mama? Ni kweli. Mm-hmm. Sio mijini tu, na pia hapa katika vijijini huko pia vijijini wanasema, kwa sababu ukiangalia hapa wanasema wengi ambao wanaingilia, wanaume wanaingia katika kunywa pombe, wao ndo wanalewa kabisa paka wanaanga kule mtaroni, unakunywa simu. Unaambiwa Zainab mume wako amelala kwenye mtaro pale ndoka. Sasa mtu ambaye amekaa mtaroni atakuja kuwa vipi kichwa cha familia? Hata ajui mlikula nini kuanzia asubuhi alipotoka saa 12. Je, mlikunywa chai? Hataki kujua. Cha mchana mlipata? Hajui. Jioni pia hajui. Lakini akifika anauliza, nataka chakula. Nani ametafuta? Mama babu anasema kwamba wanawake kina mabinti ama mabinti na wanawake wamewezeshwa zaidi kuliko wanaume. Ni kweli? Amesi kubaliani naye. Na babu akienda na msingi kama huo, anawapa wanawake kipao kikubwa kweli cha kukabili na kuwa ndio mwanaume. Mimi nimesema licha ya kuwa na mali, hana mali, hana nini, anataka angurume kama simba. Na wakati ukinguruma, kila mtu anakaa tension ndani ya nyumba, kama vile rais akipita kila mtu atanyoka, hata kama unataka kujikuna ujikuni, kwa sababu ni jukumu kuanzia kuonesha hapa ni kwangu. Na mimi ndio nilioanga mleta hapa ndani ya hii nyumba. Leo hii utampaje huyo mwanamke nafasi yeye akuhudumie chochote ndani ya nyumba? Mpaka wewe kitanda unacholalia mwanamke anunua, na bado tu ataka kusema ni kichwa cha nyumba? Hakuwezekani. Na hapa makosa tunafanya mara mbili Zainab. Upande wa wazazi na upande wa wazazi wote wa kiume na wa kike, na pia majukumu na hizi starehe tumeziingiza sana. Tumezisahau kuna starehe hazitaki kufanywa ndani ya nyumba, zinataka zifanywe nje, tumezileta ndani ya nyumba. Kwa hivyo ndio zinafanya huu mtoto wa kiume akalegalega. Kusema hivyo ni hivi Zainab, leo hii wewe unakwenda kuoa, kwanza jipime, kwa nini mimi nimeoa na kuoa ni nini? Sio tu kuolewa basi ushava lishwa pete wewe ni mke, na wewe ushaikuwa pete wewe ni mume. Inatakikana ujue unaoa ni maji yae yamezidi moto utayakoga, baridi utayakoga yawe mpaka ice, kwa sababu pale ndani ya nyumba ni maisha yenu, ni future hiyo mnaoitengeneza wewe na mume wako na watoto wako. Kwa hivyo kati ya nyinyi ule atalegea mpaka watoto watamdharau mpaka baba. Kuna watoto watanatusiwa na wazazi hivi. Na kwa sababu wewe umelegea, mama tuasikia, unasikia kama hivyo asema. Wewe mtu mzima, mume umeoa, ubugie ilo pombe mpaka wewe uanguke mtaroni. Jiulize Zaina, wewe ulikuwa kwa petrol station ati pombe tu nakamuliwa ujijui mpaka utoke hapo uko hoi? Si jipangilie starehe unyimwe, lakini jua mimi ni mzazi, nina watoto kiasi gani, wadogo wakubwa. Wakubwa wanafahamu, wataelewa baba labda atoa stress. Kuna hawa vichanga, wewe waingia mpaka watoto wako wa kuogopa, unakunywa pombe hii umeinywa hivyo kwa nini? Lazima uwe mke ndiye atakuwa kichwa. Kuna swala moja linajitokeza. Babu umekuja na hoja kwamba miaka na mikaka
na dayari kwamba mwanamume kihisia na kimaumbile ndio anafaa awe kiungo muhimu. Labda tujikite katika mada kwamba tunajua kwamba kiongozi wa familia siku zote ni mwanamume. Awe ni maskini, awe ni mlemavu, awe ni fukara, itabakia yeye kuwa kiongozi wa familia. Lakini utafiti ambao umefanywa na Kenya Demographic Survey and Health mwaka 2022 umetoa taswira yani ambayo inaonyesha ukweli wa mambo. Ni jambo la kusikitisha wenzangu tunavyozungumza. Mimi ni mwanamume, najuazi nitapigwa mawe lakini haidhuru. Siku zote mimi usema nitasimama na ukweli kwa sababu ukweli ndio utatuweka huru na kuelimisha. Ukiangalia katika maboma mengi ambayo natembea kwa sasa, wanaume kiukweli wa mambo tumezembea. Leo hii mtoto wa kike aende kujiuza mwili wake, ajewalishe familia. Baba uko ndani ya nyumba. Leo hii mtoto wa kike anatafuta vibarua, wengine paka wanakwenda katika kazi za mjengo, alishe kibarua. Wewe mwanamume umekaa tu pale. Kazi yako ni kubet, kazi yako ni pombe, kazi yako unaenda tena kazi yako. Ni ukweli. Wewe angalia tu. Angalia hivi vituo ambapo kuna hii michezo ya kamari. Wanaume wako pale kuanzia saa 11 alfajiri. Huyu mtoto wa kike. Alafu pia kuna swala linajitokeza babu hapa kwamba wanaume siku hizi tumekuwa sijui nitaita madude gani na tafuta neno mwafaka kulitumia lakini nakosa. Kwa sababu leo hii ni aibu mtoto wa kiume una mwili, una afya. Mtoto wa kike unatafuta kazi, wewe mkaa tu. Wangoja. Kochi alilokelia la mkeo. Runinga unaotizama ni ya mkeo. Wewe huko tu. Na kwa sasa wako wengi sana. Wako wengi sana. Na nini ni malezi? Hata si twende malezi, tukija pale nimwambia Zainab pia familia wanaharibu. Mm-hmm. Sisi wazazi, kwanza wa mama. Wewe ukisikia mtoto wako amegombana na mke wake, wewe uko pale. Usinipigie mwanangu, usimpigie mtoto wangu kelele kwa sababu anakuheshimu atindoa jifanya mke. Pale hujatatua, umemlegeza zaidi huyu mtoto wa kiume. Wewe mtoto wa kiume unapomsikia Zainab anakuja analeta kesi kwako kama mama. Siza za ndoa. Unajua kuna kesi za ndoa na kuna kesi nyingine za upuzi za kumaliza nyinyi wawili. Unakuja wewe kumshtakia mamako ati bibi yangu alinipiga jana. Na yeye mama badili ya kutaka umlee huyu mtoto wako, ajue yeye ni mume, awe yani kitu kizito, kichuma. Mwanaume ni mtu Zainab anataka awe kwenye heshima kubwa ya kuwa yeye ni mwanaume. Wewe ukishasikia hivyo unakwenda kumwambia mamako afanyeje? Na wewe ndio mwanaume. Basi na wewe mama ushaambiwa umkalishi mtoto chini. Mwambie alikupiga leo nenda umpige. Mamake anipeleke polisi. Mama na pia kuna mnyime. Lakini unaona huyu mama atajifunga kibwebwe Zainab akamtetee mtoto wake wa kiume. Kweli? Ende kwa ndani ya nyumba amwambie wewe Zainab mi nilileta mali kwenu. Nilikuoa. Nilileta kila kitu kwenu. Nani amekwambia subutu inue mkono umpige mtoto wangu? Na ikizidi sana kupige. Kwa hivyo unapata pia wazazi sisi tumelegea, tunafanya watoto wetu wakawa dhaifu sana wa kiume. Na yeye wa kiume wakakubali. Kama vile babu yuko saba, lakini unajua kwa nini Rashidi? Anajiona yeye ni mume atakakukava ile waume. Lakini unajua kila ukimkava kama vile mzazi anamkava huyu mtoto wa kiume, hampi jukumu lolote. Nenda, ni nini imefanyika kama wewe mzazi? Ati wewe umemchapa kwa nini? Labda hakuna chumvi. Kuanzia leo nakwambia kama mjengo alivyosema, nenda, ati mama hakuna kazi. Fagia. Mama, alafu kuna hao wengine ambao kila kitu lazima aseme, lazima nimuulize mama hata akubalisha zile curtain ndani ya nyumba mazulia. Lazima mama aseme leo mtaweka rangi ya blue. Tutakwenda kununua curtain mpya ziwe hivi. Nyumba inajengwa iwe hivi. Yote hivi inatokana na hivyo, na ndio maana pia wanaume hao babu unajua wanalegea tu. Lazima ukatae. Wewe ni mtoto wa kiume. Napenda kuuliza maana yake naona pia mwaleta hoja. Napenda kuuliza mama Mkondo. Kuna mambo kadhaa tujihoji. Kwa nini wanaume wanalewa? Swali kidogo tu. Tuacha tuende zaidi. Tuangalie kwa nini wanalewa wanaume? Kwa nini wanakuwa wanacheza kamari? Kwa nini wanakuwa huko nje? Kinachowapeleka kule nini kinachofanya? Kinachosababisha mwanamume anakwenda? Ni upumbavu, ni uzumbuko? Huko ni kitu gani kinachofanya wanaume waondoke wakwende? Ni uzumbuko. Uzumbuko kuna namna gani? Lazima kuna sababu fulani inayo kuna kitu kinachotoka katika mimi na wewe wanaume. Sawa. Mbona tulei, mbona tubeti?
Sasa ndio maana yake, sasa pengine wewe uweze jua, siwezi jua mama mkondo kule kwako mambo yako vipi, siwezi jua wewe na mkeo namna gani. Lakini kama kuna tokota mambo katika ile ndoa, kuna watu ufanya hivi, kuna mtu mwingine mambo yamezidi unga. Sasa naona mimi hapa siwezi kukabiliana na haya mambo. Walevi wengi huenda kujificha. Kwa sababu gani? Hakuna ile ari ile ya kuweza kukabiliana na matatizo. Wengine tatizo lipo, hawezi akawasiliana kulitatua. Ama pengine amelitatua na halitatuki. Basi yeye anajificha kwenye ulevi. Wengine wanajificha kwenye kamari. Unajua hivi vitu vyote ni uraibu. Uraibu unatokana na jambo ambalo halikuweza kusuluhishwa. Sasa mtu kaliacha, tukasema mimi nisuluhishi, basi anajificha hapa akifikiri katika kujificha atazisuluhisha, hawezi. Ndio maana yake wanaume wengi wanalewa. Wanaume wengi wanacheza kamari kwa sababu wameshindwa kukabiliana na maneno mambo moja kwa moja. Lakini kama wanashindwa kukabiliana, wanakuwa wanaume tena. Wacha nije. Si kwamba ukikabiliana na mambo sasa wewe ni mwanaume. Kuna mengine yanakushinda. Si ndio? Kwa sababu tuna hii ya kusema kwamba mwanaume lazima awe anaweza kukabiliana na maneno. Alisema mama hapa hivi kwamba kama mwanaume ukija kuwa simba zungumza. Mwanamke wa sasa atakumwambia mambo kumfokea, anaweza akachukua hatua kukushtaki kisheria. Ilipo mbona ni mke wako hajanileta tu kidogo. Samahani, nipeni muda. Tunakupa wote na tunakusaidia. Anaweza mwanamke akachukua hata, utapata kwamba mtu anaweza kumshtaki mumewe kwa dhulma, pengine nasema sexual harassment. Unaona? Anaweza kumshtaki ama kumshtaki kwamba alininyima mahitaji yangu. Akamshtaki. Na ni kitu hapo. Pengine na ana sababu zake, unaona. Kwa hivyo mwanamke wa sasa ni tofauti sana na mwanamke wa pale awali, ambapo huwezi ukenda ukasema nataka kuwa simba. Mwanamke wa sasa amerevuka. Mwanamke wa sasa ni msomi. Mwanamke wa sasa ni CEO. Mwanamke wa sasa ni mtu mkubwa anaheshimika. Na mwanamke ukimwangalia mwanamke wa sasa ni kama mtu aliyetekwa nyara. Ni kama anafika mahala anakuwa na uoga. Hana mahala ambapo tena anaweza kaonyesha ule ubabe dume wake. Sasa ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Si upumbavu. Sheria pia imeleta usawa. Na katika usawa huu hatujaweza kutafsiri usawa manake nini. Sababu tunaposema usawa hatujui majumbani wanawake wanaochukuliaje usawa. Anakuja mkeo ni CEO. Akija nyumbani ukimuuliza, bwana anaweza kuja na ule ubosi katika nyumba. Na akazungumza kama CEO. Na kile cheo chake akija nacho nyumbani kinatia hofu ndani ya mwanaume. Kitakufaje hofu? Subiri kidogo. Hiki ni kitu ambacho pengine tukifanya utafiti sana katika masuala ya masomo ya jamii tutagundua hivi vitu. Tutavigundua kwamba vipo. Wewe ulimbukeni. Si ulimbukeni. Sasa mimi wewe. Si ulimbukeni. Sasa babu suluhisho ni hivi. Si ulimbukeni. Si ulimbukeni. Kwa kushindana babu na mimi kuonyesha wewe ni nani. Sasa babu, ngoja nikwambie. Ndio nasema uamelema. Wewe ukienda kumooa huo sio, ulikaa chini ukamwambia mimi hali yangu, mbona wewe ukamwambia mimi ni kamera, mimi hali yangu ni okinyo na mdirect. Kwa hivyo tutaeleana, tutaezana na usio wako. Si mwachie sio. Zainabu anasema kazi yake ni kudirect. Kidogo. Director wangu ananiambia leo wewe Maliwaza utafanya kipaji ninacho ndamuonesha mimi ni star. Hakuwezekani. Ajua mimi ni star. Na kweli anajua nikifanya chama. Mwanamume unacho huna wewe ni star. Na sasa ndio yeye ataka anioneshe yeye ni mkubwa, ndio yani mume ndani ya nyumba. Fadhili ananionyesha director wangu yeye na mimi usta wangu yeye ndio kusema. Na ndio inatakana wewe mwanaume, wewe sio kuwa hata uwe nani ukumpata sulu kwenye nini yake. Alisema mimi ni president. Lakini ngitoka ofisini kwangu, nikipita ule mlango, mimi ni mwanamke, niko chini ya amri ya mume wangu. Napika tena, hapikiwi na maid. Pata hiyo, president. Mume wangu hapikiwi na maid. Je, huyo
si mume. Sawa. Au huyo ni mume mama, lakini mume ambaye anajielewa katika nyumba. Usiletee president wako, president wako kwa nyuko ofisi yako. Hapa ni kwangu na nimekuwa. Mimi ni mumeo. Lakini sasa wewe ikiwa kinyoto. Nipe nafasi kidogo. Kai. Babu utawangusha watu. Subiri. Wapatie dini. Kuna kauli mbiu usema hivi. Kuna kauli mbiu watu usema hivi. What a man can do, a woman can do even more. Sidiyo? Sana. Mkaichukulia mkaivamu katika nayo. Wajua, si mkimbia nayo. Wajua, maneno utamkwa lakini tafsiri ya maneno. Watu wanayachukulia namna gani? Sababu, jinsi unavyo tafsiri ile kauli mbiu usini, anavyo itafsiri mamkono, ama maliwaza. Sasa zile tafsiri, na hakuna mtu ambaye aliweza kufafanua na kuelezea ile kauli mbiu, manake nini haswa. Na tukaanza kuna kipindi tulianza kusema girl child, mtoto wa kike, wakalia mtoto wa kike, kuempowered na kadhalika. Na ikakuwa kweli. Sasa hivi, watu nasema male child, kwa nini? Mbona kumetokea na tofauti ile? Kwa sababu tulikuwa na ile mtoto wa kike tukalia sana, mtoto wa kike ametelekezwa, ameachwa nyuma, bwana katika maendeleo, katika nyanja za kazi, kazini hana nini vile mambo haya kaja. Hata katika bunge mpaka sasa tunawakilishi wa kike, sio? Sasa so, kwa nini kukakuwa hivyo? Sasa hivi tunalia tuasema mtoto wa kiume ametelekezwa. Imekuja kujaje? Mbona mabadiliko haya? Kwa sababu gani yanakuja haya mabadiliko? Kwa sababu inaonekana sasa mtoto wa kike amepewa kipaumbele zaidi, yuko juu. Sasa kimsingi huyu mtoto wa kiume anakuwa kama mtu ambaye sasa anahofia uongozi wake. Sasa akihofia, badala ya kusema sasa mimi bana nianze kuwa mkereketwa nitake kuchukua nafasi yangu, anarudi nyuma. Akirudi nyuma anatafsiriwa kama mzembe. Lakini hatuji chini kuangalia, je, tulikosea wapi wakati tulikuwa nasema tunaempower mtoto wa kike? Babu, hatujakosa. Babu, Qur'an inasema baada udhu billahi minashaitani rajima, ar-rijalu kawamuna ala nisa'i. Mwanamume ni msimamizi wa mwanamke. Naam. Dini ipo. Hiyo ni Qur'an. Sijui kitabu cha Biblia kinasemaje. Lakini mimi nitakukosoa kwa nukta moja baba. Uwajibikaji kwa mwanamume ni lazima. Hakuna option. Hakuna. Lazima uweze kuwajibika. Babu, mimi ni mwanamume. Mwanamume mimi nafaa kwamba pale ndani ya nyumba kutokea tatizo, mimi ndio mstari wa mbele kuweza kulitatua. Ndio, simkatazi bibi kuweza kushirikiana kuamua solution ya tatizo ni gani. Lakini mimi ndio nafaa niwe kipa umbele babu. Lakini babu huweze niambia mimi ni jimwanamume. Yaani mume wangu utakuwa ni hizi nguo tu babu. Siwezi kufikiria na kuzalisha peke yake tangicho. Ngoja babu. Sasa leo hii watoto wa kiume wamechukua uraibu na starehe, wakazifanya ni kipaumbele, wakashindwa na masuala ya kijamii. Ndipo sababu leo ni jambo la kusikitisha, utapata mke yuko ndani ya ndoa na mumewe lakini watoto si wake. Yes. Sasa watoto ni wajamaa wa nje ambaye anajukumika kwa njia moja ama nyingine. Ndipo sasa tunasema babu siku hizi pia hii utafiti wa kusema kwamba mwanamke siku hizi anasimamia nyumba ni kutokana na sisi waume, majukumu yetu tumeacha kiasi cha kwamba watu wengine wanatufanyia kazi. Sasa babu utakubaliana na mimi kwamba asilimia kubwa ya wake walioolewa wana watoto, lakini wale watoto ni wakina mumkondo. Sijui. Babu sasa mbona ni kujibu mko wapi? Nipo tu. Yuko mzuri, ametetea wadogo vya kutosha. Mbona unasema vizuri? Wajua ni vizuri sana kulisema jambo, lakini pia ni vizuri kutafiti kutaka kujua ni kwa nini jambo hili linatendeka. Wajua hivyo. Sisi tumesema hivyo, tumechukulia hivi kwamba ni kama tutasema maamuzi ya kuwa waraibu wa kitu fulani, kamari na kadhalika, ni maamuzi yao. Lakini wajua nini? Hamna mtu kataka kujua, je, ni kweli maamuzi yao ya hiari? Ama kuna visababishi, kuna vitu ambavyo tuelewi hapa chini ambavyo vinasababisha. Sababu tunapoona tabia, kuna mfumo kwa tabia fulani mpaka lazima tujioje. Lakini mara nyingi tunakuja juu, tunakuja katika kuhukumu. Umesema vizuri, Qur'an inasema msimamizi. Sasa msimamizi kwa namna gani? Msimamizi anasimamia kama nduli, kama dikteta, ama anasimamiza namna gani? Na sasa mama kama nduli, kama dikteta, lakini wewe simamia familia yako kama mwanamume. Hakuna kusema kwamba hapana, hivi tunachukulia jibu. Bembeleza bado hata hamjampata babu Zainab. Babu anasema ni vile alifafanuli katoka. Anasema wanaume kwenda kuona runinga, wanawake ni vichwa ngumu, hawafati yale waume zao wanataka. Ndio babu alileta umeoa kijego, ndio mtangakusikiza. Yes,
ndio nataka kumwambia bila tafadhali kitu kile wanaume ukosea ni wakati wa kusema marry me, yes I do. Hapo wao ndio changanyikiwa. Wengine wanaangalia mapambo kama Zainabu. Kuna siku aliniambia kuna wanawake wana sauti nzito, ujui vile utazirekebisha zile sauti, lakini si wanaolewa wanaume. Sauti ndio tofauti, lakini maandalazi ya kinyumbani anayaweza kulikoni ule ana sauti nyororo wa kumtoa nyoka pangoni. Ndivyo hivi sasa namwambia babu, wewe ulivooa hukukaa chini na huu mke ulioa kwanza. Ndio mimi usema hapa kwenye mduara, kaeni chini, elewaneni. Wewe kafanya umwake yako, na wewe nenda ukajue plan B, nitaoa ama sioi. Kwa sababu kusema ukweli babu, tumetoka nje ya mila zetu za Kiafrika, tumeacha uafrika tukena ugaibuni. Tunakimizana na uzungu tu sasa. Na wazungu wale hawajali, hawana radhi, hawana miko, hawana lana, hawana kujua mama wala mtoto. Ataolewa na mtoto wake, tik. Ataolewa na babake, tik. Wewe sahi wameleta zikajaa huku, ndio sasa nyinyi mwataka mkae kizungu waume wetu sasa. Na sisi haituruhusu, ndio rangi zetu tofauti. Sisi tuna nywele ngumu kwa sababu mambo yetu yatakawa magumu yani ya kujenga kitu kikawa chuma. Si mambo yale ya kwa nywele nyepesi tu ukitia maji hivi imekuwa tayari. Wataka uile mpaka hiyo nywele. Kwa hivyo lazima mume awe ngangari bila tafadhali. Akija ndani ya nyumba, wewe una pesa, huna pesa, una mke, utatoroka nyumba yako wewe ukaishi kubet? Uwezi, ile nyumba unailipa kodi ati unaiacha unakuja wanaitwa madume suruale. ni haifai. Kwa hivyo wewe mwanaume muoneshe mke wako kama yu wakufanya ukaone beti kule inje, mwambie leo kuisha hiyo, sioni beti, nitabeti hapa ndani ya nyumba yangu. Kama atakwambia si beti ndani ya nyumba, hapo tutajua nani alioa mwingine. Mwanaume ati wewe ukale ba urudi ndani ya nyumba kumepikwa, ati wewe uwezi uliza chakula, mama ataanza wewe ni mwanaume weka tena, ukija mwambie saa yangu ya kula niekee, nataka kiwa moto tena kiwe moto. Ikiwezekana hata useme uoge, utajulikana hata sifa itaenea. Mume ule hachezi moto wa koti ya mbali. Babu kaja vizuri kasema watu upelekana kotini, ndio ukaenda kasema nimenyimwa right yangu nini. Huyo jaji asikizi pande moja, anasikiza kauli. Na yeye pia lazima atake kujua kwa nini wewe ulinyimwa hiyo stare. Kama wewe hauna udumu wako wa kawaida, hama wewe utelekezi nyumba yako vile inavyotakikana, unangoja Zainabu nani akupatie wakati? Mimi naenda nikajenge kama mjengo, mtoto wa kike nainua 9 by 9, mwanaume ainua 9 by 9. Nije ndani ya nyumba wataka ufanywe nini? Si niko wewe nitalala amesema Maliwaza. Kwa hivyo ni sisi, hakuna kwanza mambo ya mapenzi tuwapelekana kotini kufanya nini? Koti ni ndani ya nyumba yetu. Weka hapo mamkondo mimi. Zainab, leo mbona naona hii imetoka wapi? Hii nimenunua, pesa ulipata wapi? Sijui nini, peleka kwa mamako. Mpeleke kweli. Kwa sababu ya nini? The way ukifanywa hivyo Zainab, utajua mume wangu hata kama anacheza hiyo mamkondo anatuambia wacheza rafu, una red card huko, utajua si mwanaume wa kuchezea, ni mwanaume wa kutia mbali. Kwa sababu mume wangu mpaka sindano ya kushona nguo anataka kujua imetoka wapi, imenunuliwa na nani. Lete tukae chini, hakuna hapo cha kufichana. Zainab wewe wapata shilingi 1,500. Hivi vitu tukipiga hesabu zafika 1,500. Wewe sisi wala kitu kazini, si wewe wapanda fare, hizi vitu zinatoka pale. Wewe ndio mume, unaongea na unasikika, sio lazima mpigane. Unakaa chini unamwonesha mke wangu, mimi nimekuoa na kupenda, nataka tukokote hii maisha yetu hadi mwisho mpaka watoto wetu. Kwa hivyo kitu chochote kinaingia hapa ndani ya nyumba kwa ruhusa yangu. Zainabu kaa, mume wangu naona wewe umebeba majukumu mazito. Mume huyo ambiwa na mke wake, majukumu mazito, dadi wewe unalipa school fees, umenua hivi, mimi nina vipesa vyangu leo vya mwezi huu, labda tumepoa marupurupu.
naomba ni ku, na wamwomba yeye, nipe idhini mimi ninue TV pale, nipe idhini mimi ninue fridge. Ukipata mwanaume ngangari hana hivyo, hataki cha mwanamke pale, anakuambia saidia wazazi wako ama jekea kibako, siku ile Mungu atanijalia nitanua TV. Huyo ndio mwanaume kusema. Lakini wewe tu leo ukati ukija kumkuku ukaitolea koti kwanza mwamkondo. Amesema jambo la kwamba tumeacha mila zetu za Kiafrika tukakimbilia hizi za kizungu. Na kidogo acha nirejee nyuma. Unapozangalia mila za Kiafrika, mwanaume ndiye alikuwa na ridhi mali, ndio mwenye shamba, sio? Mm-hmm. Ndio baba, ndio mwenye watoto. Mila zingine pengine tamaduni zingine za Kiafrika ndizo zasema kwamba watoto ni wa mwanamke, lakini sana sana nyingi watoto ni wa mwanaume. Utapata hata mali, ng'ombe, vyote vilivyo pale ni vya mwanaume. Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Hamna cha mwanaume. Unaposema shamba, mwanamke ana shamba. Wewe unaposema watoto, ana watoto alivyosema mamkondo, jamaa wanazaa watoto, wanazalisha wale wanawake wale leo, unaona? Unaposema mali, mwanamke ana mali. Na hii unapoangalia, yani sisi tuangalie kimsingi tu, inatishia ile tasubi ya kiume. Kwa mfano utapata kwamba mwanaume anaanza kuona kwamba amepoteza yale mamlaka yake ya kuwa kwamba ndio mmiliki wa mali. Na anapoona amepoteza mamlaka ya kuwa mmiliki wa mali, anajitia ni kama kwamba anasononeka. Na anaangalia ni kwamba hawezi, hana mahala popote pa kwenda kukimbilia, kwa sababu sheria inaruhusu na mwanamke amiliki mali. Mama subiri kwanza. Na hiyo hoja yako tupa utaimalizia baada ya mdoso kwa mrefu tu, lakini pia tukirudi tutakuwa tunatoa suluhisho. Maana tumeshajua tatizo lipo. Suluhisho liko wapi sasa ili kwenda mbele? Mtazamaji, hilo ni baada ya mapumziko mafupi, usiende mbali.